Uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa na kitendo kisichokuwa cha kiungwana na cha kimichezo kilichofanywa na mchezaji wa klabu yake Metacha Boniface Mnata kwa mashabiki wake baada ya mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. DSJ TV imefanya mazungumzo na mchambuzi wa soka Olais Masai, anazungumza kiundani tukio hilo. Ripota wetu Nathan Gilbert ana taarifa kamili. Uongozi wa klabu ya Young Africans msikitishwa na kitendo cha goalkeeper wao namba moja Metacha Boniface Mnata alichokifanya dhidi ya mashabiki, kitendo hicho ambacho kimehesabiwa kuwa ni utovu wa nidhamu aliyofanya Metacha Boniface Mnata. Hasa nipo na mchambuzi wa soka hapa Tanzania, Olais Yamati, anaenda kutueleza nini maoni yake na analionaje tukio la Metacha Boniface Mnata katika mechi yao dhidi ya Ruvu Shooting. Olais Yamati, nadhani wote tuliona tukio alofanya Boniface Mnata. Wewe umelionaje tukio hilo? Kwa upande wangu nimechukua kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni mashabiki walivyomhando Metacha Mnata, ukizingatia ni mchezaji mwenye umri mdogo, bado anahitaji kujifunza kutoka kwa mashabiki. Inabidi mchezaji anapokosea usitumie njia ya kumuara simu pale pale, maana naye anakuwa na pressure ya mchezo, angesubiri watumie njia nyingine kufikisha ujumbe. Kitu cha pili ni kwa mchezaji mwenyewe. Yeye ni mchezaji mkubwa, alishindwa kulinda ile logo ya Yanga, ile sifa kubwa ya klabu ya Yanga. Angetakiwa naye ku cool down kwa sababu wachezaji